Kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anahitaji ramani ya nyumba nzuri ya kuishi, basi hapa ndo umefika. Sasa ngoja leo niwaletee hii. Ukitaka kutengeneza nyumba ya gharama nafuu, nyumba nzuri, kuna hii hapa ambayo inahitaji tofali za msingi PC 720, afu tofali za juu inahitaji tofali PC 1296, yani na bati za mita tatu, yani futi 10 PC 24. Utapata nyumba nzuri sana. Kama unahitaji ramani, naomba uweke comment na namba yako hapo chini, sehemu ya kuweka comment. Nitaichukua hapo, nitakutumia ramani bure kabisa. Karibu sana kwenye hii channel. Asante.